Mungu anapenda sana ushirika wetu kwa njia ya maombi. Tunadumisha uhusiano wetu pamoja na Mungu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona njia tatu ambayo ni sababu za kuomba, lakini hizo njia tatu na maana bila shaka kila maombi, kila ombi utakayeomba ama itakuwa na sababu, lakini hiyo sababu utaitafutia ni wapi inapoanguka. Yawezekana ikuwa katika sehemu ya tatu ambao tumeagizwa tuombe, lakini kuna wakati tunaomba kwa ajili ya kutafuta mahitaji yetu na wengine, lakini pia tunataweza kuomba kwa ajili ya wokovu ama ukombozi ya watu wengine. Hizo ni sababu tatu, lakini kila sababu ikibeba sababu nyingi, maana sikutaka kuandika sababu moja moja, tungeandika mpaka sababu hata 100. Lakini bila shaka tumegawanya katika makundi matatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka niombe kama kawaida yangu, mimi nitaomba na watu wa Mungu, lakini kumbuka lengo langu ni niende kuomba na watu kwenye sura kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Kutoka. Lakini sasa hatuwezi tukaenda kwenye kuomba pasipo kujua ya kuwa ni yapi ambayo tunatakiwa kujua kabla tujaomba. Umeona, tumeona namna ambayo nimekuambia ni kama njia ya kumfikia Mungu. Tunamwendeaje? Yapo jinsi ya tunavyomwendea Mungu kama tulivyoona tano, yale tano jana, lakini taongeza mawili. Lakini tukaona leo sababu ya maombi, lakini kesho tutaomba ni nini ama ni jinsi gani ama ufanye nini ili maombi yako yapate kujibiwa ama maombi yako yawe maombi ya nguvu. Kwa nini mtu mwingine aombe alafu papo kwa hapo ajibiwe? Kwa nini wewe jambo hilo uiombee miaka nenda rudi? Kwa nini mtu aje tu pale aweke mkono juu yako alafu aseme katika jina la Yesu nimepona alafu kapona? Tutaona hayo kesho. Alafu kesho kutwa tunataka tuwashe moto moja kwa moja, twende zetu. Itakuwa ni kila sura. Hatutahitaji kwa tutaomba kwa na kila sura. Alafu tutaanza kujua kwa maombi yapo ya aina gani. Lakini tutaka tujue kuomba na kukamata moto. Nani mwenye swali kabla sijapata kuongoza watu kwa muda mfupi, lakini bado tuko katika misingi ya kupata kuelekea kwenye kuomba na vitabu viwili ambao tumepitia na kurudia. Bwana Yesu asifiwe. Anybody with any question? Anything to say or to ask? Any question? Na nasema mchungaji, kwa kweli moyo wangu umebarikiwa kwa kweli, kwa sababu kumbe nimekuwa nikiomba tu pasipo kujua naendaje mbele za Mungu. Kama watu wa Mungu, kama moyo wako sio safi, usiende mbele za Mungu. Kama una nia njema, usiende mbele za Mungu. Hasa nia njema, mchungaji, umejua Bwana mimi nikitaka mtu yule afe ni nia njema kwangu. Lazima iwe nia njema kwa Mungu na watu wengine. Maana kumbuka kwa sisi hatujajengwa katika ile msingi ya agano la kale ya kuua watu. Tumejengwa kwenye msingi ya agano jipya kuwa mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, bali alikuja kufanya nini? Kuokoa. Nini? Ni wakati wa mavuno na kuokoa. Ndio maana akasema ya kuwa ombeni ili Bwana wa mavuno atume wavunaji, maana mavuno ni mengi. Mathayo 9:36. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa nione hivi akisema haleluya, haleluya? Nani mwenye swali kabla sijaomba? Ninaomba. Sema Baba. Baba, katika jina la Yesu. Jina lako. Jina lako. Ni kimbilio. Ni kimbilio. Nami nimekukimbilia. Nami nimekukimbilia. Kwa kuja nyumbani mwako. Kwa kuja nyumbani mwako. Ili nijifunze. Ili nijifunze. Kuhusu maombi. Kuhusu maombi. Baba muweza wa yote. Baba muweza wa yote. Yote uliyonifundisha. Yote uliyonifundisha. Uniwezeshe. Uniwezeshe. Kuyaelewa. Kuyaelewa. Maana imeandikwa. Maana imeandikwa. Neno lako. Neno lako. Likae ndani yangu. Likae ndani yangu. Kwa wingi. Kwa wingi. Baba wa rehema. Baba wa rehema. Ninatubu. Ninatubu. Kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa ajili ya roho yangu. Kwa ajili ya roho yangu. Kwa ajili ya mwili wangu. Kwa ajili ya mwili wangu. Kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa ajili ya nyota yangu. Kwa ajili ya nyota yangu. Kwa ajili ya
kila kitu kinachonihusu kwa ajili ya kila kitu kinachonihusu kwa ajili ya familia yangu kwa ajili ya familia yangu kwa ajili ya wazazi wangu kwa ajili ya wazazi wangu kwa ajili ya ndugu zangu kwa ajili ya ndugu zangu kwa ajili ya taifa langu kwa ajili ya taifa langu baba mweza wa yote baba mweza wa yote dhambi ikiwa kati ya watu wako dhambi ikiwa kati ya watu wako wewe huwezi kuwa kati yao wewe huwezi kuwa kati yao nimetambua ya kuwa nimetambua ya kuwa kukua pamoja nami kukua pamoja nami kwa sababu ya dhambi kwa sababu ya dhambi unitakase unitakase kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu damu ya mjumbe damu ya mjumbe wa agano jipya wa agano jipya iliye safi iliye safi kuliko damu ya Abeli kuliko damu ya Abeli inene mema inene mema katika nafsi yangu katika nafsi yangu na roho yangu na roho yangu na mwili wangu na mwili wangu baba mweza wa yote baba mweza wa yote roho zote roho zote iliye pandikishiwa iliye pandikishiwa roho za hasira roho za hasira roho za kutokusamehe roho ya kuua muuaji roho ya kuua muuaji baba wa rehema baba wa rehema mabaya yote mabaya yote niliyarithi niliyarithi yaliyetwikwa kwangu yaliyetwikwa kwangu na shetani na shetani na wakala wake na wakala wake nimetambua ukweli nimetambua ukweli na imeandikwa na imeandikwa huo ukweli huo ukweli itaniweka huru itaniweka huru huo ukweli huo ukweli iniweke huru iniweke huru roho zote roho zote it is a